Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ni ndani mwanangu. Mama ndani kuna AC. Mwanao kafanywa dawa, umeamini? Umeamini? Mwanao kafanywa dawa yule. Bwana baby fanya mambo haraka. Duka namkabidhi huyo kuanzia leo. Sasa namkabidhi hiyo. Yaani namgeia la kwake. Namkabidhi kivipi huyo? Sasa naomba nikwambie wewe umekuwa mama kwa sababu umenizaa, okay? Ila hata wewe ungechelewa mimi ningekuzana. Labda nikuulize ni nini unachohitaji kutoka kwangu? Mapenzi ya dhati. Bahati mbaya mama ametutoka. Maisha unayotaka ndugu yangu, haya maisha bado. Hamna mtoto ambaye kishaikupitia. Jibu la Ndoto. Kama kwa kula.